Now, State House spokesperson Kanze Dena says President Uhuru Kenyatta's public outburst on Sunday was justified. Speaking at a press conference Tuesday morning at State House Nairobi, Kanze said constant politicking by politicians, especially those from the president's backyard, had become a bit too much. Kanze also dispelled talk of a rift between the president and his deputy, arguing that their relationship is in fact intact. Rais ni mvumilivu. Na alikuwa amevumilia na kila alipokuwa katika mikutano alikuwa anasema jamanini. Tuachane nini na siasa, tuangalie maendeleo ya Wakenya na tuangalie umoja wa Wakenya. Akalisema mara ya kwanza, ya pili, ya tatu ikawa imekuwa wimbo. Kwa kweli kama wanavyosema katika fizikia kuna ile inaitwa elastic limit. Wakati umefika sasa ukuze kufahamu ya kwamba masuala ya siasa hayataweza kupewa kipaumbele. Ama hataki yapewe kipi umbele. Maendeleo na umoja wa Kenya ndiyo maswala ambayo anataka kushughulikiwa.